Moving on now, Kisii Senator Chris Obure led 6 out of the 9 members of parliament from Kisii to a political rally in Nyaribari Chache in what has been termed as a Gusii unity declaration ahead of the 2017 elections. Although before it was deemed unrealistic for Kisii politicians to come together, Gusii politicians have begun a push to ensure the region votes as a bloc in the 2017 general election. Political leaders drawn from Ford People, Jubilee, ODM and other political parties were present in the rally. Kitutu Church's South MP Richard Onyonka set the tempo of the meeting when he declared that the community and the leaders are ready for the formation of a new political party. Board of Management, Elijah Obebo, very experienced also, a retired... Ford People mwaka huu, tuko na candidate yetu ya presidential. Number three, Fort People, sisi vila munasikia tunasimamia amani, hii declaration ambayo viongozi wetu ambayo tumependa hapa sana katika Kisii, Fort People endorses it. Kwa hivyo, mjue ya kwamba, Fort People iko na viongozi wengine katika kuleta maendeleo kwenye eneo la Kisii. Siendelei na mengi. Jamii ya Mkisii ndio jamii ambayo Kenya hii kwa kuweka rasilimali na pesa Kenya mzima tuko namba 2 tukifuata jamii ya Kikuyu. Jamii ya Mkisii hatutaki kubishana na mtu yeyote kuhusu siasa za Kenya. Tunaamini lazima tuzungumze na kujadiliana kuhakikisha tunajua mahali tunaenda na mahali tunapotoka. Mkisii amefika kiwango tunaanza kusema wakati huu tunataka tuwe pamoja, tuungane na sisi sasa tunataka chama chetu. Yeah. Na ndio ndio neti. Ndio neti. Ndio neti. Ya, imefika kiwango. Ukiangalia Waluya. Angalia Waluya, wametengeneza Ford Kenya, wametengeneza ANC, wametengeneza Labour Party. Ukiangalia Wajaluo, ODM ni yao. Ukiangalia wa Kalenjin, wana URP. Ukiangalia jamii ya Kikuyu, ana TNA. Ukienda Mombasa, wana MRC. Alafu ukikuja wapi? Eastern, una wanasikitu wanaita Wiper. Kwa sababu, sisi, tunatafuta uongozi mpya. Kwa sababu, sisi kama Wakisii, tumeamua ya kwamba ingawa tuko katika vyama mbalimbali, lakini our basic responsibility is to represent the people of Kisii regardless of our parties. That we are discussing about our unity. And don't be threatened or intimidated that why are you discussing this when an election is approaching. Of course, that is why we are discussing it. Because as we approach an election, we are intelligent people. We must review our position to what do we want to do as we move forward.